Niaje mo boys kwa. Kwani leo kumekuaje mwanzo tumefika mapema hivyo? Nakwambia leo sijui tumeguzwa wapi. Mwanzo leo kuna venye tukoameamua. Mwanzo alafu niaje leo radarada. Radarada kumwanzo sioni. Mpisane bounce. Class ile ime bounce manze. Leo tunapiga sherehe mpaka isikike. Sherehe mpaka isikike. Wale leo lazima nione, lazima nitambue leo. Na vile jana kulikuwa ngaka nimekasikizia usingize sijalala yote. Very nice. Sijui kulikuwa kukuaje but leo. Manze. Nini? Sote leka amekuja sasa. Mimi mini shake class. Sio ndukadu. Unadio leo kuna mdai hadi asuende. Kuna kama inakuweka. Aende. Aende. Sini mabogi, ni ile bongi tu. Lazima tutulie. Hadi nini? Hadi nini ikue mwanze. Nakwambianga una kanga bro wangu. Usifanye, usitense kwa na mimi. But inaweza kuna kanga na pesa mingi wewe. Hapana usitense brother. Brother usiende wapi? Brother unaenda wapi? Kwani hadi wewe unadai hiyo dem? Simuende. Kwani nini brother? Mimi Alex Huogopi. Lex Huogopi buda. Ah, siwezi ogopa Lex. Sa Lex, mtu natoshana. Manze, Lex siwezi Huogopa. Ai, zi. Hadi akuja na teo, mi bado natulia tu. Natulia. So long as siwezi pata soup. Kuna kitu naweza pata soup, siwezi pata soup. Uwe Lex hadi afanye nini? Ni ile ile tu, pesa si hapo. Kuna naka, like, pesa hizi toka tu hapo. Do utafutwa. Hii kitu najua ni do utafutwa. Dota futo kwanza. Hadi naweza enda kubonga na mama saa hii jo hiyo story. Ni ajua ajui. Supatani hiyo nasema mzee. Mzee poa. Leo umetulia. Mbele inafaa. Hapa nilikuwa nimetulia. Leo nimeona tukuje tutulie like tubezika hivi tujue what next mzee. I got you. Manze, afu ni aje rada exam. Ulifanyanga exam hiyo day? Tushamaliza. Pia ulifanya? Mimi siliwaambia mimi manze. Mimi najuana na like buda. Si lazima nifanye exam. Sasa rwewe, sasa wenye hatuna connection. Manze, silikwambia si lazima ukuwe na connection. Pesa utafuta design nyingine. Afu hiyo demu wangu mlimchiki huko? Ngani huyo? Ule manzi yangu, ule mmoja tu. Sema mnamjua? Namjua. Unamjua? Nilimwona. Alikuanga huko? Unaongelea kale kameweza. Kale kamaaga. Sio demu manzi. Kuna kama mimi nakanga na demu ngapi? Sikuna kanga na mademu ngapi? Surely. Sikuna kanga na mademu ngapi? Sio mmoja tu ameweza. Nakwambia wewe utakufa ukimwi. Sasa nikufa ukimwi sasa tena. Bando zizi. Mmoja utakuja Hamburg. Tutakuja kwa Ako online. Say ako online. Kumbe ni mwangalia ako online. Wase results zimetoka. Results zimetoka mabuda. Ziko kwa poto. Mwangalia kwa poto yako. Ni hizi. Kwani yangu buda ni soup. Manze kwani yangu ni soup. Zima somo zi. Hii yangu ni soup. Ama yangu ndio imewekwa vibaya. Nilikwambia wa 10th classes ukakata. Sasa una kisha anza kukulamba. Nini? Uko na nini? Mimi niko na B. Uko na B? Niko na C. Zizi manze. Si nikataa kuenda class. Tulikuwa tunaanza kujifanya. Sasa manze. Si hivyo. Si hivyo manze. Mimi nilikuwa nimetulia tu. Dole like manze. Amekama. Leka amekama. Wewe anapita hapa. Ndio umeongea na yeye. Like buda. Niache buda niache. Sina jua tu maboys ubonga. Wewe ni boy na mimi ni boy. Tunaweza bonga tu. Ni manze usikile exam. Ile exam kusikia sikufanya. Kuna shida gani? Manze nilikuwa ngamsiki. Lakini ile time niliacha pale hivi nilikuwa ngamsiki hiyo day manze. Sijui nikwambia aje. Hiyo day nilikuwa ngamsiki tu. So at least tu tunaweza ongea tu kimori. Ulikuwa unani profile. Siku profile. Maboys waongea hivyo kwa bongi. Tukiwa wengi tunaongeanga sana but nikiwa solo I am put manze. Sijui nifanye nini. Like background yangu iko tu chini. Sio naweza tu niokolea na. Naweza niokolea tu na max ama nipe tu exam nifanye. Siko najua kama inaweza kuwa hivyo. Sasa wewe kwa sababu ulikuwa umekaa hapo ukipumzika. Hapana usikue hivyo like. Leku usikue hivyo. Ukichoka kupumzika. Usikue hivyo like. Tutaongea. Usikue hivyo like. Si zote ni binadamu. Sote tu ni kuzindikisha dini kubebea bag. At least niweke. Sote tu ni kubebea bag. Tutaongea baadaye. Kwani leku na kahaje? Usikue hivyo. Cheki leg. Leg. Sikia. Usifanye ni kutume nyumbani. Sitabonga leg but tu utaniwekea too much. Tutaongea baadaye. Utaniwekea. Adio Alex uende, kuna nakani lazima uniekee hizo max. Enda.
Adieu, Anda.